kufa. Kama ndugu yangu aliuliwa, kuja mniue. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Nimekuja kukufa. Ukipitisha hii nje itakuwa sawa. Usipiga mnyama. Hapana. Watu tuofo. Amwezi ramulia watu milioni ya 54. Sitowi. We, Eric Omondi. Nani? No. Mwandagasi. Eric Omondi Makilembe. Eric Omondi amefanyaje? Ndugu yako yule Eric Omondi. Eric Omondi ni ndugu yangu yule. Ndiyo. Sasa naona na yeye nimepata taarifa kuwa anasema Ruto lazima aondoke. Sasa ndiyo. Nikajiuliza ni nini tena? Kumekuwaje? Imeendaje huko? Ndugu yako amesema Eric Omondi. Eh. Mwalimu, ni kweli kama ulivyozungumza hapo ya kwamba Eric Omondi naye amegeuka kuwa mwanaharakati, amegeuka pia kuwa mtetezi. Amegeuka pia mtu ambaye hajakubali kuishi maisha ambayo maisha ya kikasuku, maisha ya kualambalamba watu unyayo, maisha ya kujikomba-komba, maisha ya kujipendekeza kwamba kuwa msanii unapoimba jukwaani, lakini pia inapotokea jambo, inapotokea tatizo kwenye nchi yako, ufahamu kwamba inaathiri pia kazi yako. Yes. Inaathiri pia usanii wako. Inaathiri pia kipato chako. Kwa lazima pia inapotokea pale mambo yako sawa, basi inabidi pia na wewe uingie basi ukawa support ama kuwasaidia ndugu zako. Tumeona wasanii wengi sana baada ya kufanya kazi, wasimame na wananchi, wamekuwa kodili na mambo yao kana kwamba yawahusu. Wakati wa Afrika ni ndugu. Na wa Afrika tukao tusamaa, tusimame pamoja. Hiyo inaitwa ubuntu, na ubuntu ni kuishi pamoja. Kwamba upo kwa sababu nipo, nipo kwa sababu upo, kwa maana kwamba tufundishane, tuelimishane, tusaidiane, tushirikiane kwa mambo mbalimbali. Ndio maana kubwa ya neno ubuntu. Sasa Eric Omondi sio tu jana wala juzi wa kipindi hiki. Kumbuka Eric Omondi kuna kipindi amewahi kuandamana peke yake, yani unajua mtu ambaye amewekwa naona peke yake watu watatu, watu wanne, watano. Eric Omondi amesha kuanza maandamano yeye kama yeye peke yake. Acha nao naona ya Gen Z. Ni Eric Omondi amekuwa mara nyingi akisimama peke yake na amekamatwa sio zaidi ya matano na kufungwa na baadaye kuachiwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye naye kama mama alikuwepo, tulimuona alikuwa na farasi moja hivi amevalia nguo nyekundu. Na watu wengine watatu waliandamana mpaka bungeni. Na mwisho wa siku walikamatwa na wenzao wakimbia, lakini mwisho wa siku alirudi akaachiwa. Sababu hizi, mwisho wa siku ni siasa, na maandamano sio kosa la maandamano sio kosa la jinai. Ukiandamana kwa amani na matatizo utaachiwa tu. Kwa hiyo Makrembe, Eric Omondi ni mtu ambaye anajua ni mfano wa kuigwa, na sio kama huku kwetu na maeneo mengine wasanii wanaogopa, wamejikunyata, wamejikunja, wanaogopa. Lakini Eric Omondi amekuwa ni mtu ambaye kidogo ameonyesha mfano kuigwa, na ndivyo inavyotakiwa kusimama pamoja na wale ambao wanakufuatilia na wale ambao wanakuamini. Maana yao wana umaarufu mkubwa, basi sio mbaya kushiriki na wenzao. Kwa hiyo Makrembe amenikumbusha mbali kidogo, amenikumbusha mbali kidogo na ulimwengu huo wasanii ambao waliwahi kushiriki katika mambo kadha wa kadha na mapinduzi ya bara Afrika. Utamkumbuka mtu mmoja anayefahamika kama Miriam nani, Miriam Makeba Afrika Kusini, unajua Miriam Makeba, unaye alifanya kazi kubwa sana. Miriam Makeba ni msanii, lakini pia aliimba, alihamasisha, lakini pia alipambana sana mambo ya ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo Eric Omondi nampa big up, nampa shout out kama wanavyosema wazungu kwa kile ambacho amekifanya Kenya. Lakini pia vile vitu kiangalia Makeba, kama mtu mmoja anaitwa nani yule za fela ni kulapo kuti, unamfahamu Makrembe huyu? Nigeria. Fela ni kulapo kuti. Huyu ndio muasisi wa Afrobeat. Ndio muasisi wa muziki wa leo, Afro pop inayopigwa ni yeye. Aitwa Fela ni kulapo kuti. Huyu aliwahi kuoa wanawake 27 ndani ya usiku mmoja. Huyu amewasumbua sana. Amewasumbua sana watawala wa Nigeria. Wakina Muhammad Buhari hao. Amewasumbua sana miaka hiyo. Kwa hiyo Fela ni kwa mkuti ni mtu ambaye pia alisimama kidete. Amewasumbua sana kina Ibrahim Papa Barnabas Babangi da. Amewasumbua sana Nigeria hapo. Kwa hiyo Makrembe, ukiangalia siasa hizi
za Afrika, changamoto ya Afrika, na tunahitaji wote tushiriki kwa kikamilifu kukemea ujeuri, kukemea rushwa, kukemea utapeli, kukemea uongozi mbaya, kukemea ukandamizaji wa haki za binadamu, kukemea. Kwa hiyo Mwakilembe na Daniel Komondi amefuata staili ya Fela Elikulapo Ekuti Nigeria miaka hiyo Isa Benson Mwakilembe. Kwa hiyo ukiacha na hayo, mwalimu wa neno la Mungu, tunaona William Ruto, William Samoei Ruto amepambana sana, amejitahidi kupunguza sijui baadhi ya makando, kupunguza matumizi, safari zake za nje. Alikuwa amealikwa kwenda kuzindua si Ufaransa mambo ya Olympic huko, amesema siwezi kwenda. Amekuwa vile vile amepunguza marupurupu kwenye ofisi na wake wa marais, amepunguza safari kwa viongozi nje ambao zina maana. Ameunda hiyo tume huru, amesema yeye ni tume huru. Lakini uhuru huo kwa watu, tume leo uteuli ulio uteuliwa wewe sio uhuru, umeona? Na japo ameunda tume huru kuchunguza pato na deni la taifa kwa ujumla, amejaribu kufanya mambo kadha wa kadha. Amesema atasaidia familia ambazo zimekutwa na msala, na zimekutwa na msiba, maandamano yale, majeruhi. Amejaribu huyo Mruto, amejiengage pia na vijana ulimwenguni huku Twitter, maarufu kama X, ama Space X. Amezungumza na vijana, kuna wamemtukana, anasema wewe ni mwizi tu, huna lolote Ruto, Ruto you must go, just a corrupt leader, mambo kadha. Lakini alikuwa mpole, alijizungumza nao kwa muda kadhaa. Kwa hiyo amethubutu kwa ulimwengu wa kawaida. Basi mataifa mengine wangesema basi tuache maandamano, tumpe muda baba yetu, tumpe muda ule Mruto, huenda akaja akafanya mabadiliko, mwalimu wa Mungu. Lakini kwa yote hayo ambayo ameyafanya na kuyapigania yeye kama yeye, haijaonekana kana kwamba Wakenya wameridhika. Haijaonekana. Tumeshuhudia maandamano kwa kipindi cha wiki tatu, tumeshuhudia maandamano ya kadri siku zilivyokuwa zikwenda, ndivyo zilikuwa magumu zaidi, ya moto zaidi. Watu zaidi ya 80 wamekwisha uawa, watu zaidi ya 600 wamekwisha jeruhiwa, watu zaidi ya 32 wote walikuwa walipo, na mambo mengine kadha wa kadha. Kijuto amerudi kwa wananchi. Ameinama, mtu mzima. Sasa mtu mzima anafanyaje? Mtu mzima anatakiwa ashutame. Mtu mzima ameshutama kama mtu mzima. Ameongea na vijana wake, watoto wake wale. Tumepata mtoto wake mwenyewe Ruto wa kike, aliongea na vijana wenzake pia. Tulinde amani ya nchi, tusikilizane, tushirikiane. Kukosea kupo, kama vijana, kama viongozi. Tuwaheshimu viongozi wetu, tuwaheshimu taratibu na sheria za nchi. Lakini bado vijana wa Gen Z wanasema kwamba bado. Labda niulize swali. Mtoto ambaye ni kijana wa William Ruto huyu ambaye ameongea na vijana, kwanza tujue yeye ana maisha mazuri, chochote anachokitaka anakipata. Anawezaje kuwashawishi vijana ambao hata mlo mmoja kwa siku ni shida? Wanaweza kushawishikaje au watashawishika vipi hawa vijana? Ndio hivyo, na amezungumza kama kumchezea baba yake. Unajua sawa, wenyewe labda pengine amepitia, wao watoto wanajua walikotoka na baba yao. Maisha ambayo wamepitia, lakini tunafahamu kwamba kwa kipindi cha miaka 20 hivi tunavyozungumza, maisha ya Ruto ni maisha mazuri. Na hawa vijana wake ambao mmoja wa kambi ametoka kuzungumza na vijana wenzake wa Kenya, amezungumza tu to express feelings kwa Kenya kwa kile ambacho kinaendelea, na sio kwamba support na unga mkono watu kifanya, ila alikuwa anahimiza tu kwamba kuepusha kwamba vingine vurugu na mambo ya hapa na pale. Hawezi kushawishika na mtu aliyeshiba, hawezi kumjua mwenye njaa. Mtu aliyeshiba anaweza kaongea lolote lile, hata kama ina make sense, lakini yeye ameshashiba. Huwezi kufanya watoto na watoto wa Mungu huko mtaani. Ukiona kujamba nani huko, huwezi kufananisha naye. Wewe kwangu pakao mtia mtu, huwezi kufananisha hao ambao wako chini ya mti mkavu. Huwezi kufanana kwa Mwakilembe. Labda mtu ameona, ngoja tuna yeye kidogo azungumze. Najua Ruto ametumia mbinu nyingi, ameongea na viongozi wa dini, ameongea kwa mara tatu, ameongea na viongozi mbalimbali, katumia mbinu nyingi, ameongea na vijana, katumia mbinu nyingi sana kujaribu kuwashawishi, lakini bado wapi, bado hamuna kitu. Bado mambo yamekuwa ni yale. Kwa hiyo mwalimu, ukienda hapo Kenya jana kulikuwa na
na tukio kubwa sana, vijana wengi sana walishiriki hapo jana na ulifanyika katika Uhuru Park, nadhani viwanja vya Uhuru. Maana kwamba wale vijana Gen Z wamekutana jana na kuwaenzi ndugu zao waliouawa, waliojeruhiwa, na kuelezea misimamo yao kwamba wanafikiria nini. What are the way forward? Yani wanataka wafanye nini? Je, wamemsamehe Ruto au hawajamsamehe? Wanasonga yani wafanyeje haswa? Lakini ukakumbuka wamezungumza kwamba wao ya kwamba wao Ruto must go. Ruto must go. Walikuwa wanaimba kwamba Ruto must go. Wao msomo huko pale pale. Na wamesema kwamba ikona wamekufa wangapi? Tutakufa wengi, lakini Ruto must go. Sasa tujui nini kitafanyika na ni hatua gani zichukuliwe ili kuweza Ruto afanye nini, maskini ya Mwenyezi Mungu afanye nini? Kwa sababu ulimwengu wa kweli unaona kwamba bado ni muongo, bado bado ni tapeli tu, bado bado hayachukua hatua muhimu. Makrande jua kuambia siku moja kwamba Ruto anataka afanye mambo matatu. Mimi nishashauri kwamba avunje bunge. Au avunje, kama bunge kuvunja ni ngumu, avunje baraza la mawaziri. Kama avunje baraza la mawaziri ni ngumu, basi ajiuzuru yeye kama yeye. Huo ndio uwajibikaji. And that is the meaning and the concept of a leader. That is the leadership hivyo unavyotakiwa. Leadership, it's not about exercising the power that you have. It's for services, how to serve the people. Ndio maana ya leadership. Kwa hiyo asiogope kuchutama, asiogope kupiga magoti, asiogope kujishusha, asiogope kuchukua maamuzi magumu, afanye changes, mabadiliko makubwa, akitisha kidani aanze moja kama Emmanuel Macron alivyofanya. Tafahamu Macron anapumulia mashine, lakini afanye kama Macron, dissolve the parliament, dismiss the parliament, break up the minister's cabinet, avunje kila kitu. Nimeona leo Zeliko Mondi amerudia amezungumza yale ambayo mimi niliyazungumza. Mambo ni usomee kidogo mwalimu na la Mungu. Mimi yani nishazungumza. Wewe ni shahidi, nimezungumza hata hapa. Mr. President, please fire all the cabinet secretaries before Thursday. Anamshauri kwamba kabla ya Alhamisi, ni kwamba makale mara nyingi huwa Alhamisi ndio wanafanyaga maandamano wa Kenya. Jumanne, Alhamisi. Jumanne ndio siku zao hizo kufanya maandamano. Una uchungu na nchi yao. Wewe huwezi kuelewa. Na wa Kenya wajeuri, hauwezi kuelewa bado Mtanzania, bado wewe. Wewe bado Mtanzania. Wewe endelea kujifunza kwanza. Kaa hapo ulipo jifunze, wewe bado. Kuna asili au uchungu wote, wewe bado. Unajua chochote bado? Sasa huyu ni Likomonde. Samahani Makelembe kama wewe ni Mtanzania. Samahani. Ngoja, mimi nilicheka nini moja. Bwana mmoja akasema hii watu kuwa wasomi wengi, hilo ni tatizo. Ni Mkenya nadhani. Sasa ni tatizo kwa sababu Kenya kila mtu amesoma, ndio maana watu wanaandamana na nini. Sio kama wenzetu Tanzania, kuna wajinga wengi, watu kishawawekea tu bongo flavor basi wanasahau kila kitu. Endelea. Mr. President, fire all the cabinet secretaries before Thursday. Please fire all the permanent secretaries. Please fire all parastatal heads. Unajua maparastatal heads. Maparastatal ni kama wale watu fulani hivi ambao yani kama vibaraka fulani, yani kama wapande fulani nuksi. Watu fulani wakutoka muda mwingi hapo karibu na rais. Hawaeleweki wao wametoka, yani wapo hapo ni maparastatals. Yani kama kwa gandaganda marais kujipendekeza. Kenyans have lost all faith in the government. Kwamba wa Kenya wamepoteza matumaini na serikali yao. Makarame nilikwambia. Nilikwambia wa Kenya hawaiamini serikali yao kabisa hata kidogo. Mr. President, we will visit you at the state house on Thursday. Manake Alhamisi hii saa tano AM amesema hivi kwamba vijana wa Gen Z ama yeye mwenyewe Likomonde wengine watamtembelea rais hapo Ikulu. We will come in a peace dressed in a white and bearing the flag. Tukuja kwa njia amani, tukivaa nguo nyeupe, tukipeperusha bendera zetu kwa amani kabisa, kwa amani kabisa. Huo ndio ujumbe ambao ameotoa ndugu yetu Eric Omondi, akimtaka rais afukuze masekretari wote, avunje baraza la mawaziri,
Yaani kwamba Wakenya hawana imani naye tena, yaani hawamwamini tena, kwa maana mambo ni bilinge bilinge. Kwamba amesema siku ya Alhamisi huenda wakamtembelea basi kiongozi wao kwa njia ya amani kabisa, pale Ikulu na kuzungumza katika kuzungumza kwa Makrembe. Kuna mengi yanaendelea hapo katikati na Gen Z wataka mabadiliko makubwa zaidi, na inabidi Saruto afanye tukio kubwa, aidha avunje baadhi ya mawaziri au adissolve department, avunje bunge, waanze upya. Lazima achukue maamuzi fani magumu ili wa Kenya wawaweke vijana, kwa maana wamesema hivi mwalimu neno la Mungu, wamesema hivi tunataka pale bungeni wakae vijana, sio pale nikaa mizee tu inasinzia bungeni, waingie pia vijana, wichi miichi, kwa maana nataka Ruto avunje bunge, aisho chaguzi wa bunge upya, na mwisho wa siku pia wachague vijana wao na wataka wao waingie pale bungeni. Ah, sawa bwana. Haya. Haya.